Aya, karibu wapenzi watazamaji. Leo tunaviunganisha hivi viua 1, 2, 3, 4, 5 kuwa ua moja. Tuangalie kwa makini viua vyetu ni hivi. Tunaviunganisha kwa pamoja ili tupate ua moja. Haya, video yetu ndio hiyo. Tumeunganisha viungo vyetu vitano ambapo 1, 2, 3, 4, 5 ambapo ndio hivi hapa. Jifunze pamoja na mimi, usahau kulike, kucomment na kusubscribe. Bye.